Yani kwa nini kama ana hatia si wangemchukua wampeleke police station, wamfungie, wampatie police bond ama wakae naye weekend mzima tujue yuko wapi na wamfikishe kotini kuanzia leo kutoka asubuhi. Ni lipi ambayo polisi kuanzia jana juzi na siku zingine hapo wameweza kuchunguza wamfikishe polisi, wamfikishe kotini aweze kushtakiwa kulingana na sheria? Unajua hizi vitu, hizi carelessness ndio hata umeona CS wa interior amejipata kwa shida sana kujibu maswali ambayo ni rahisi. Hata rais alijipata makubwa sana wakati alikuwa anaongea na vijana kwa space kuulizwa hakuna abductions, na hizi ni technical abductions ambao mtu anachukuliwa anazungushwa weekend mzima ndio mnamtoa Jumatatu mnafikisha kwa police station ndio mfikisha kotini, kwa sababu madai yale ni ya uongo. Na kama ni ukweli, mbona tusifuate katiba ya Kenya vile inavyosema? The era of KANU is gone. Abducting people, yes, hiding them, denying them their right, torturing their family, torturing mothers and children, torturing people of Makwiny is unacceptable. It is totally unacceptable. It's unacceptable, and it is not going to work, and it's not working for this government. And I don't know who will tell the government that these things are working against the current administration of the government. If they have not listened to JC, I think the only thing they can listen is when Jesus will come back, and some of them will go to be burned, others will go to heaven, because I don't understand.